Nini maana ya validation? Tunapozungumzia validation, tunamaanisha kukifanya kitu kiwe valid. Yaani kiwe na usahihi, kiwe sawa. Sawa. Na tunapozungumzia validation katika form, maana yake ni kuifanya form yetu ionekane kuwa valid. Ili form iwe valid, lazima kuwe kuna conditions zimemet. Moja kati ya condition ambayo tunataka kuiangalia leo ni kuhakikisha kwamba user amejaza katika input zote mbili. Sawa? Kama hajajaza kitu, kaiacha kama ilivyo, akiclick login button imletee message, im alert imwambie kwamba ni lazima ujaze. Sawa? Kwa mfano hapa hii haina validation yoyote. Ukiclick login inakupeleka moja kwa moja. Ninakwambia kwamba ni incorrect username or password. Ukiangalia page hapa imebadilika, tumekwenda upande wa pili. Kwa hiyo hii ndio form yangu ambayo ndio hiyo nilokuonesha hapo. Sawa? Ambayo ina input mbili, ina username, ina na password, ina na login button. Sawa. Nataka nikiklik login button iangalie kwanza kabla ya kusubmit. Kabla ya kusubmit iangalie, je, condition zote zimemet au la. Ikiwa condition zote zipo clear, manake zipo sahihi, zipo valid, ndio iendelee. Sawa. Lakini kama condition moja kati ya ambazo nitaziangalia hazitakuwa valid, basi itabidi imu alert user na imwambie kwamba afanye kitu ambacho kinahitajika kwa wakati ule. Sawa? Kitu gani itaanza? Hii ndio form yangu. Kwenye opening form tag nitaandika on submit. On submit hii ni attribute ambayo inatumika, manake ita run attribute hii kabla ya form kusubmit. Au wakati form tunataka kuisubmit ndio ita run. Kwa inabidi return. Return kuna mbili. Return false ama return true. Tukisema kwamba return false. Sawa, return false. Hii haito run. Hii haito run. Haipeleki popote. Tukisema kwamba return true. Return true. Ukisave, ukija kuiangalia hapo ukisave, login inakupeleka. By default. By default. Iliyopo hapa ni return true. Hii ndio default. Kwa uweke usiweke. Ukiweka return false, manake hapa umeizuia isiwe submitted kwa wakati ule. Manake hata user akiklik hii login button haitopeleka popote. Sawa. Kwa hiyo hizi condition hizi, kwa hiyo hii false true sijui nini, nataka itokee baada ya kutest kwanza kwamba je, user kafanya ninachotaka katika hii form. Je, user kajaza input zote. Kwa hiyo hapa nitatengeneza function, manake return validates. Validate. Hii ni validation function. Unaweza kuipa jina lolote tu. Sawa. Alafu hii nitakuja kuirun chini kabla ya closing body ama juu kabla ya closing head. Sawa. Njoo kabla ya closing body. Fungua script tag. Script. Alafu fungua function. Iite jina la function ambayo uliita hapa, ambayo ni validate function. Then fungua curly brackets. Alafu ndani yake sasa itabidi tuchukue data ambazo user kaingiza hapa, au value ya hii input, tuchukue na value ya hii input. Natumia ID kuweza kuziita value. Nitasema ID ya kwanza nitajiita user, na ya pili nitajiita pass. Sawa, hizi ni ID name. Kwa hiyo hii nitatengeneza variable mbili. Variable ya kwanza ita hold user data ama user value ambayo ni sawa sawa na document dot get element by ID. Sawa, ID name inaitwaje? ID name yangu ya kwanza inaitwa user. Sawa, lakini hichi ninachokitaka hapa ni value ya hii input. Sawa, kwa hiyo itaandika dot value na control C na control V kwa kukopi. Then nabadilisha hapa ID name, naweka ni pass. Kwa hapa nitachukua data zilizohifadhiwa katika input hii, nitaziweka katika user variable, na nitachukua data zilizohifadhiwa katika input hii nitaziingiza katika variable ya password. Kinachofuatia ni kutest condition. Itasema ikiwa if user ni sawa sawa na empty string au ni hamna kitu, au pass ni sawa sawa
na empty string, manake hamna kitu, itabidi imalert user, imalert, imambie please fill all field fields. Sawa, tafadhali jaza sehemu zote. Sawa, itamwambia hivyo. Kama users password hajajaza kitu kwenye username, hajajaza kitu kwenye password, itabidi mwambie kwamba please fill all field. Sawa, halafu itabidi return nini, return false. Kwa hii false hii itakuja kukaa hapa, manake hii validate itakuja kuwa replaced by this false, else manake ita return false. Kwa fomu yangu haitaweza kuwa submitted kwa sababu ime return nini, false. Sawa, itakuja message hii baadaye ita return false. Lakini je, kama kitu hicho hakikutokea, je, else manake user kajaza mote kote, itabidi a return true, return true. Na return true manake ni default, hii itampeleka kule ambako kunahitajika, ambao ni upande wa nini, ni upande wa server. Sawa, tuna tukatest tuone inakuaje. Na refresh, nikisha ku refresh naja ku submit bila kuingiza chochote, itanambia please fill all fields, manake sijajaza chochote, kwa hiyo inaniambia nijaze. Sawa, najaza username, najaza username kwa jina langu, jina langu Mpemba. Sawa, then na click login, still bado itanambia please fill all field, kwa sababu nimesema kwamba ikiwa moja kati ya hizi username au password kwamba lazima zifanye nini, tujaze. Then nikiandika 1 2 3 4 as a password, niki login sasa, kwa vile imekuwa valid sasa, itanipeleka kule ambapo kwa kuna hii kuna hitajika incorrect username or password. Sasa niingize password sahihi ambayo ni root kwa wakati huu, na password sahihi, alafu itanipeleka ndani ya nyumba. Kwa hiyo hiyo ndio validation yetu ya leo ambayo tunaifanya. Usiache kusubscribe channel yetu ya Mpemba Ink, share this video, comment kama kuna kitu chochote ambacho kwa hujafahamu.